Hapo ni KCFM. Nicheze ile wimbo ya Chris Brown ni ile inasema huyu msichana hajui kupika. Jesus is Lord. Hey yo mama, huyu msichana hajui kupika. Isi uni internet. Hey yo mama, huyu msichana had little figure. Yes you a winner and Hapo ni KCFM. Nicheze ile wimbo ya Chris Brown ni ile inasema huyu msichana hajui kupika. Jesus is Lord. Hey yo mama, huyu msichana hajui kupika.